Jambo la pili ni washukuru sana bodaboda mliokusanyika kutusikiliza. Na mimi leo sihitaji kuhutubia, ila ninachohitaji ni kusikiliza kutoka kwenu, kwa sababu tunafahamu kwamba ninyi ni kundi muhimu sana katika jamii yetu. Ninyi leo mkisema mgome, msitoe huduma ya kusafirisha watu, sidhani kama magari yaliyoko hapa yanaweza yakafanya kazi ya kuwapeleka watu vijijini. Uongo kweli? Zipo kero zenye majawabu ya hapo kwa hapo, zipo kero ambazo tutazibeba kwa ajili ya kwenda kuzitafutia majawabu. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa jina naitwa Anthony Pinki Yakunde, ni kaimu mwenyekiti kijiwe mama ambayo ni rest house idara ya maji. Mimi nina kero moja ambayo tunapata changamoto kubwa sisi kama maafisa usafishaji. Tuliweza kupokea mgeni akaja na nia nzuri kwa ajili ya mabodaboda, wale ambao waliweza kumsikia hoja zake waliweza kuwa makini na kusikiliza zile hoja. Huyo mtu alipitia kwenye uongozi wa wilaya, uongozi wa chama, viongozi wote walikuwepo. Yeye akaja na punguzo kwamba sisi pamoja na kampuni yangu nimeweza kuja hapa ili iweze kuwasaidia, akatuchangisha 2020 kwa wale walioitikia, na akatuambia ilikuwa mwezi wa 9 kwamba mwezi wa 11 pikipiki zitakuwa zimeshaingia na mtaanza kuzitumia, na akazunguka wilaya nzima kata 17. Lakini mimi kama kaimu mwenyekiti nimeweza kumpigia simu raundi 4, lakini majibu yake anayonipa si sahihi. Sasa naleta ombi langu kwamba sisi ni bodaboda hapa wilayani, lakini tumeweza kuibiwa na mtu ambaye ni mwenyeji wetu hapa wilayani Biharamulo. Mimi nilikuwa na mambo mawili, japo moja ameshalizungumzia la mafunzo. Ngoja niendelee na lile lingine. Sisi mabodaboda ni wasafirishaji ambao tunaingia mazingira magumu na yoyote, kwa sababu hapa tuna viongozi wa chama pamoja na serikali. Ningependa kuomba kutengenezewa barabara huko vijijini, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Vijiji karibia vyote kata ya Biharamulo au kata zote zilizozunguka Biharamulo ni changamoto kubwa, barabara zimeharibika, ajali tunazipata kwa wingi sana huko vijijini, kwa sababu barabara nyingi ni mbovu. Naomba kuwasilisha. Asante. Nadhani kero zenu kubwa zimezungumziwa, si ndio? Labda nianze na hili la taka. Hili ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 mwaka jana. Kuna kiongozi wa wilaya anayelijua hili mwenye ufafanuzi? Wote. Ah, yani nahitaji mwenye ufafanuzi, maana yake kwani hiyo fedha walichanga watu wangapi kwa takwimu? 181. Watu 181. Sasa watu 181 tangu mwezi wa 9 2020. Shingapi hiyo kwanza kwa hesabu ya haraka? Milioni 3,600,000. Na mnasema viongozi wa wilaya walikuwepo, chama, serikali. Sasa nauliza viongozi wa chama na serikali mlioko hapa, kuna anayelijua hili jambo kabla sisi hatujasema? Masuli katibu, unalielewa? Ndugu mwenyekiti, jambo hili kweli sisi tulialikwa na ndugu yetu hapa mwenyekiti wa bodaboda. Atukusikii. Wakati likianza hili jambo, na moja ya kitu ambacho wakati wanaanza nacho ilikuwa sio michango ya pikipiki, ni hizi hapa reflector walizokuwa nazo hizi. Baada ya hapo kilichoendelea huko walikuwa wanakijua wao na yule mtu ambaye walikutana naye. Lakini sasa kwa kuwa imeshakuwa kero, na yule mtu apatikane kwenye nini? Mimi nina imani hata viongozi ambao walishiriki siku wanazindua ugawaji wa hivi vitu walikuwepo. Nadhani sasa kinachoendelea labda yawezekana hawajui. Nadhani tulibebe ili tulifikishe huku nao waanze kulifanyia nini kazi, kwa sababu haya mambo walikuwa wanachangisha wenyewe kwenye makundi yao, unaona, kwa makubaliano yao. Zimeelewa vizuri? Sisi hatuna nini, kwa kuwa ishakuwa kero tulibebe sisi tuwafikishie viongozi wa ngazi
nyingine. CCM oye! Mwenyekiti wa wilaya bodaboda, wewe ndio umepewa dhamana na bodaboda. Ukifuatilia unapewa majibu gani? Njoo uambie ndugu zetu. Bodaboda wewe? Oye. Mheshimiwa mwenyekiti, CCM. Hili jambo limeshakuwa kero. Kabla hapo tulikuwa na grupu la Beramuro bodaboda ambao linaunganisha viongozi wa kiserikali, taasisi na bodaboda na viongozi wa bodaboda. Kwa kila tukio lilikuwa ikitaka kutokea tunaweka kwenye grupu tunataarifiana. Wakati anakuja alieleza kwamba anataka kuonana na watu wa bodaboda niweze kuwarahisishia mpate pikipiki za mikopo. Viongozi waliokuwa pale wote tukauliza utaratibu ukoje, akasema nitatoa fomu. Nitajaza zero fomu, namba ya fomu na account na namba ya simu, hiyo tutatoa 20 kwa ajili ya hilo zoezi. Hamna, tukauliza hamna pesa nyingine, akasema hapana. 20 hiyo ndio mzamana wako, ndio kila kitu mpaka pikipiki unaipewa. Si katika fomu la biashara sio wewe biashara inaingia akilini. Ah, hiyo minus. Hata ukienda benki unaambiwa njoo na asilimia kadhaa labda 20 au 30 ndio tukupe nini? Ndio iwe dhamana. Sasa kuniambia mtu achukue 20, alete pikipiki, akulipie na bima, afunge na GPS. Ah! Halo, kweli mlipangwa mkapangika. CCM oye! Oye! Sasa hili tumeshapata mpata afisa biashara kwa sababu ndio ilikuwa timu. Lakini pia tutaongea na viongozi wa chama kwa maana ya katibu wa CCM wa wilaya ili tuafanye mawili. Aidha aleta hizo pikipiki ambazo mimi kwa akili yangu naona bado haiwezekani, au arudishe fedha. Ndivyo. Arudishe fedha kwa sababu haiwezekani tangu mwezi wa 9 mpaka leo. Yaani maana yake karibu miezi mingapi inaenda? Karibu 7 hivi. Muda mrefu sana. Kwa ndugu zangu naomba muamini, tutaenda kulishughulikia. Hatutaki tuwape majibu ya uongo. Tutaongea na wahusika ili hatua zichukuliwe. Fedha za watu zifanye nini? Zirudi. Jamani, kuna wengine walikuwa wanatuma ile kwenye namba yake ya simu ile kusajiliwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona hii changamoto. Na huyu mtu si yupo? Mimi nadhani hili mwenyekiti tutalifanyia kazi. Mmeelewa ndugu zangu?